Kwanza ni kwamba hii ni mara yangu ya pili kuchaguliwa kama kiongozi. Nimekuwa mbunge hapa, sasa nimechaguliwa kuwa gavana. Na hiyo vipindi vyote nimekuwa nimejaribu sana kuinua kaunti hii kufikia kiwango cha wengine. Wakati wa mwanzo kule, kati ya MPs 222 ilikuwa namba 2 kwa Kenya katika utendaji kazi. Natokea niingia wakati huo nikiwa gavana, tumeweza kuwa pia kufanya mipango mizuri ambayo imeiweka kaunti katika barabara sawa ya kuendelea, na mipango ile hatutaki kurudi nyuma katika sekta zote za kilimo, miundo misingi yote, uzalishaji. Sasa tunaingia katika viwanda ili kujaribu kupunguza tatizo kubwa sugu liko hapa la umaskini wa pesa. Sherehe kama hii ni mara ya kwanza inafanywa. Sherehe kama hizi zamani zilikuwa zinafanywa hao tunasema wale kings, traditional kings wa kitambo sana. And the last time I think a king existed was so many years ago. I think before huko nyuma ya 1900, nyuma ya even maybe 1800, huko 17th century, even beyond that, I think hakuna mwingine amefanyiwa hivyo within wakati huo ambao tuko na mwongozo ya kisiasa. From the time uhuru upatikane Kenya, Tana River haijawahi kuwa na kiongozi ambaye amepewa ametambulika kama kufanyiwa sherehe kama hii, heshima kubwa kama hii, na kumtambua kama kiongozi ambaye anaweza wakilisha kwa ngazi ya taifa national. Hakujawahi kwa, this is the first one. Ukiangalia saizi utakuta ni kama ambavyo kuna ishara jua haiko mbali kuchomoza. Sasa kama haya inamaanisha kwamba kwa lugha yetu kwanza inasema boru boru. Sasa ukiangalia pale unaona boru ni kama jua inataka ku, that color iko pale inaitwa boru. Sasa inatakikana kiongozi anatemewa mate hivi ikiunganishwa na kutoka kwa jua. Kwa hiyo ni kama kuchipuka, ni kama kuombewa kwa kwamba uchipue. Vile jua inapoamka kupanda, basi hivyo hivyo ndio Mungu pia aweze kukuinua. Sasa hii inafanywa wakati huo kwa sababu ni maombi ya kumuinua mtu kiuongozi. Ndio sababu inafanywa masaa. Sherehe ya leo ni ya kumtawaza gavana wetu ili aanze kuingia tena kutafuta kura. Tumtawaza leo tukamweka maji, alafu ili aanze tena kutafuta kura, na yeye tunambariki kuwa ndiye gavana mtarajiwa kwa wakati muhula mwingine, mara ya pili 5. Ndio sasa sisi tunakuja hapa sote kwa sherehe ya leo, na tena kwa baada hivyo tena kuna huyu President wetu Raila, naye pia tunamgojea akija hapa tumtawaze, tumvike nguo zetu, naye ndiye president wetu wa Tana County wa Kenya nzima. Sio Tana County, wa Kenya nzima. Ndio sasa ndio sherehe ya leo ambayo kwa tuko nayo hapa. Hivi sasa tena tunangoja wakati mzee anakuja kutoka Nairobi, na yeye tena tukamfunge nguo gavana wetu, nguo za Kipokomo. Tumtawaze tena Kipokomo, afungwe nguo, akimaliza ndio sasa aanze kwenda uwanjani.
ndio sherehe ya leo tunakaa nao hapa. Tamaduni hiyo sherehe ya kumtawaza mtu hutaka saa 12 na dakika 20 wakati jua inatoka juu, ile jua nyakundu kule juu inatoka jua nyakundu 10:30 ndio sasa, ndio sasa yeye anazungukia kuangalia jua na yeye sasa anatawaziwa hapo na anabifua maji hapo, anaogeshwa kichwa hapo na miguu yake hapo. Tumemtawalisha huyu governor Major Godhana kuwa ni governor wetu tena kipindi cha pili tano tena, na tumemweka chini, tumemwekea, tumempiga maji kama wazee, tumemmaliza na tunangojea kipindi cha president akija tena tuje na yeye tumpige maji, tumvishe nguo tena, na ndiye president wetu wa Kenya kwa upande wa ODM. Ndiyo sisi kutoka governor wetu, president wetu ni ODM, hatuna mabadiliko. Mambo ya leo kumtawaza Godhana, mimi naona raha sana na furaha. Mimi nina miaka 105 kutoka kuzaliwa. Mimi hando yangu inaitwa Shiti. Godhana na babake Godhana na mimi rika moja. Kwa hiyo Godhana ni mtoto wangu katika mila. Na wale wote walio msawadha Godhana ni rika moja. Akija mtu mwingine kumsawadha, huyo amepata laana. Na kisi hatukumruhusu afanye hivi. Na hakuna mwingine atamtawadha. Labda kuna kupiga kwa mto ndio mila yetu kubwa kabisa, anawekwa kwa mwau alafu anapelekwa, ndio gari zetu za zamani hizo. Anapelekwa na watu kina mama na wavulana na wazee wanakaa chini, kwa hiyo mahali ya kuja kuregesha mwau wanamukaribisha.